Mpenzi mtazamaji wa ukuu wa Mwafrika, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Hapa tunakuwa tunaongea mambo kadha wa kadha, hasa yanayohusiana na hii dunia ambayo tuko nayo, na zaidi sana ni vile ambavyo tunamuona mtata Vladimir Putin anavyowachezesha singeli Manyang'au, namna anavyowachezea akili Manyang'au. Na kitu kimoja wapo ambacho nimekifurahia ni hiki kuwa wakati Urusi wanaingia kupigana vita pale nchini Ukraine, aliingia na silaha za zamani. Silaha za zamani, Putin aliingia na silaha za zamani, zile zilizokuwa zimetumika kwenye Umoja wa Kisovieti. Ndio Vladimir Putin ameingia na zile silaha pale kwenda kupigana. Wenzake wanaleta silaha za kisasa, yeye ameenda kuchukua masilaha yale ya zamani yale. Ndio kaingia nayo hapo kwanza kupigana nayo vita. Wakaanza sasa, hey, jamani, watu hasa wanaongea, hey, Putin yeye atashindwa. Yaani wenzake wana silaha za kisasa, lakini yeye ana silaha. Kumbe wengi tulijua Putin ameishiwa. Kumbe Vladimir Putin alikuwa yuko mbele ya muda. Na always Putin anakuwaga yuko mbele ya muda. Na siku zote waga anawatangulia Manyang'au, na Manyang'au wakidhani kuwa ndio wanaenda sawa, kumbe mwenzao walishaenda mbele, akarudi nyuma, alafu anajidai kama yuko pamoja nao, lakini kumbe anajua kinachoendelea kutokea mbeleni. Ndio maana tunakuambia Vladimir Putin ni binadamu na nusu. Ndio maana tunakuambia Vladimir Putin ni mtu pekee ambaye amefaulu kuonyesha ulimwengu kuwa hiyo Babylon system ina matobo matobo kiasi gani. Ameuonyesha ulimwengu kuwa hii Babylon system kumbe inaweza ikatingishwa, kumbe inaweza ikatikiswa pia vile vile. Maana tulikuwa tumezoea kuona haya mataifa ya Ulaya, mataifa kama Marekani, tulikuwa tumezoea kuona haya. Lakini hasa mwenzao alikuja, kumbe hii ilikuwa ni mbinu ya kivita bwana. Sasa wakati huyu amechukua haya masilaha haya ya zamani amekuja kupigana nayo huku, na anaanza kupigana kwa sababu anapigana na Marekani, lakini anapigana na umoja wa nini? Umoja wa NATO. Ameanza kupigana nao pale, ameanza kwenda nao sawa, ameanza pale, vita vimeanza pale, tukaona hivi. Sasa kilichofanyika pale ni kuwa NATO pamoja na Marekani wao wakachomoa silaha zao za kisasa. Walivyochomoa zile za kisasa, kumbe anawategea zile silaha wazichomoe, alafu zile silaha ziishe, na zile silaha zikiisha, mwanaume sasa ndo aanze mambo yake. Ndio maana unakumbuka kuna kipindi fulani juzi hapa nilikuambia kuwa unaona hao wa Marekani wana mifumo ya ulinzi, na mifumo hiyo ya ulinzi kama hiyo Patriots, kuna hizo NASAMS, ATACMS, umeona yote hiyo ni mifumo ya ulinzi hiyo. Alafu yeye Urusi mifumo yake ya ulinzi kulikuwa na ule mfumo wa S-200, kuna S-300, kuna S-400, alafu kuna S-500 S-500 ndio wanaufanyia majaribio. Alafu kuna mfumo wa S-550 ambao mfumo huu sio mfumo wa kawaida, ni wa kutungulia satellite angani. Huu mfumo wenyewe ni wa kutungulia satellite. Sasa ukiona Marekani hizo drones, ukiona zile ndege hizo, unaambiwa ndege ya hatari hizo popo bawa hizo B2, ukiona hizo kuna hizi F_16, F_22, F_35, ukiona hizo stealth bomba hizi za Marekani, zote zinatumia satellite. Ndio pale tukasema, je, Urusi na Marekani wakiingia kupigana, ni nani atakayeweza kumpiga mwenzake? Tukagundua Marekani atapigwa, kwa sababu mwenzake tayari ametengeneza mfumo wa ulinzi wa kutungulia satellite, na Marekani bila satellite hawezi kufanya kazi. Marekani lazima kuwe na satellite ndio aweze kuendesha hizo ndege zake, aweze kutumia satellite kuendesha hiyo mitambo yake. Sasa kama satellite ndio itadunguliwa, ni nani atakayepigwa? Ndugu zanguni, ndio maana tunaongea, tunasema dunia sasa imechangamka.
na tunamshukuru sana Vladimir Putin kwa sababu ni mtu pekee amekuja kutuonyesha uongo wa watu wa magharibi. Ni mtu pekee amekuja kutuonyesha, kama nilivyosema, hii Babylon system ina matobo matobo wapi ilipotobokea. Ni wapi mali? Na tunakumbuka wakati vita vinaendelea pale, wakati vita viko kweli kweli, yani ndio vimepamba moto, mnakumbuka ninyi wenyewe. Putin, jamani, Mungu anakuona, lakini mzee wetu Putin aliwadanganya vibaya mno, kwa sababu alitengeneza kambi ambazo kambi hizo yani zinakuwa zimekaa kama hivi na mifumo ya ulinzi ya S-200 na yale magari, lakini sio kambi ya, wala sio magari wala vile sio vifaru, anatengeneza hivi kama kambi kubwa hivi kama na, wanajeshi wapo na askari wapo, lakini kumbe ni mapulizo. Maputo haya wanaenda wanayashona, wakiyashona wanaenda wanayaweka mahali kwa ndege zile za adui, zikipita zinaona zinashambulia, zikipita zinashambulia, alafu yeye akawa anawashambulia sasa mahali ambapo wale maadui walipo. Ndio maana nakwambia hivi, wengi hawakumuelewa Vladimir Putin wakati anachukua zile silaha za kizamani kuanza kuzitumia. Kumbe alikuwa anamtegea Marekani, kumbe alikuwa anawategea NATO, NATO wachomoe za kwao, wakishazichomoa zile za kwao zote tena za kisasa, alafu yeye aanze kudili nao. Ndio maana hivi vita unaona vimekuwa ni vigumu sana kwa upande wa Ukraine, kwa sababu mwenzao anaenda na plani wakati wao wanaenda hovyo hovyo. Na pale mwanzo mlisikia Zelensky analalamika akisema kuwa tunapigwa kwa sababu tunapewa silaha za zamani na Marekani na hawa umoja wa Ulaya. Wakaanza kumletea silaha za kisasa mpaka Ujerumani tukaona ameenda ameleta nini zile vifaru vyake vile Leopard 2. Ujerumani kule ameleta zile Leopard. Haya, akaja Mwingereza akaleta hizo nini wanaitaje chancellor hivyo vifaru vya nini vya Mwingereza. Akaja Marekani naye baadaye kabisa ndo anakuja analeta vifaru vyake vya Abrams, na bado Marekani anamuomba Urusi, anasema tuheshimiane, naomba nikileta hivi vifaru usivilipue, kwa sababu alikuwa anamjua Vladimir Putin. Unakaa unajiuliza, hivyo vifaru anavyoomba Urusi asivilipue, amepeleka vifaru pale vya kulimia mashamba? No, lakini hawakuelewa. Kwa hiyo sasa na unaona Urusi alikuwa anajua Putin alikuwa anajua mpango wa Marekani pale Middle East pale. Mpango huu wa Marekani wa hiki kinachoendelea hiyo mashariki ya kati alikuwa anajua. Na vita vya Ukraine ilikuwa ni kumvunja nguvu Urusi ili Israeli huku amalize mchezo huku Gaza. Sijui kama unanipata vizuri. Yaani hivi vita ambavyo Marekani huyu ameendelea kumsupport Zelensky, Marekani alikuwa anajua mchezo unaoenda kuchezeka pale Israeli, kati ya Israeli na Palestina. Alikuwa anaelewa vizuri sana. Kwa hiyo akaanzisha vita huko na kuendelea kumsupport huyu Myahudi wa michongo Zelensky ili Israeli kumpunguza nguvu Urusi, ili Israeli atakapoanza kule vita manake kuwe tayari mambo yameshaiva kule na mambo tayari yameshakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu ni hapa tunapoongea hatuongei tu kama ushabiki, hapana. Tunaongea kwa sababu tunaelewa mambo namna yanavyoenda. Tunaongea kwa sababu tunajua vitu namna vinavyokwenda. Tunaongea kwa sababu mambo haya sisi tunayajua. Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamsupport Zelensky ili kwamba Israeli amalize mchezo wapi? Amalize mchezo kule upande ule mwingine kule. Na ndio maana unaona kwenye hii bahari ambayo wahusi wa Yemen hawa wanazuia hizi meli za izuio za Marekani kwenye hiyo bahari nyekundu, wanazuia meli za Israeli, lakini unaambiwa za Urusi zinapita vizuri kabisa. Yaani hawana shida, tena wanazilinda. Yaani ukithubutu usogelee meli za Urusi kwenye bahari nyekundu, utakutana na hao wahusi ambao hawa sasa ndio wamezuia meli za Israeli na meli za mataifa mengine. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo ndugu zanguni. Naombeni muweze kulielewa hilo. Naombeni hilo muweze kulijua hilo. tunaona pale. Kwa hiyo matokeo sasa yakawa ni tofauti. Wanakuja kugundua baadaye kuwa kumbe Urusi zile silaha akutumia zile za kwake za kisasa.
Silaha Urusi alizozitumia ni yale masilaha ya kizamani. Kwa mpango wa Marekani kuhusiana na hiyo Middle East umekwama. Na ndio maana unaona Gaza pale watu wanaendelea mbele. Unaona huku Wahuthi na wenyewe wanaendelea mbele. Unaona huku Lebanon huku na wenyewe Hezbollah wanaendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu mpango umekwama. Mpango wa Marekani umekwamishwa. Na nitakuja hapa nikuambie ni kwa nini Marekani sasa anaamua kusema aingie yeye mwenyewe pale, alafu na washirika wengine watafute waingie kwa ajili ya kwenda kuvamia wale Wahuthi hapo Yemen. Kwa hiyo ndo maana tunasema hii sasa Urusi bado kubuke hajatumia Red Army. Sasa Marekani kutoboa hiyo Middle East ni ndoto za mchana. Marekani kutoboa hiyo Middle East ni ndoto ya mchana. Putin bado yupo na Putin anawasupport wale jamaa indirect way. Lakini amekaa kama hivi mjinga mjinga. Tuwe muangalie tu vile yule mzee ni mastermind wa ukweli. Tena ni mastermind wa hatari. Na kushukuru sana, endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Asante sana.